6,400 vilivyoingizwa nchini Tanzania, pamoja na tukio jingine la kupigwa mnada hivi karibuni ng'ombe kiasi 1,325 kutoka Kenya. Kenya imemwita balozi wa Tanzania huko Nairobi kutoa maelezo kuhusiana na tukio hilo. Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri wa mifugo na uvuvi wa Tanzania Luhaga Joelson Mpina, anasema ng'ombe waliopigwa mnada hawana mwenyewe na hatua walizozichukua zinazingatia sheria ya Tanzania. Kuhusiana na mvutano huu, nimezungumza na mchambuzi kutoka Tanzania Gwandumi Mwakatobe na kumuuliza analizungumziaje sakata hili. Kwanza niseme kwamba kihistoria, kama ulivyosema, pamoja na matatizo ambayo tunaweza tukawa nayo kwa nchi moja moja ndani ya nchi zenyewe, lakini swala la mahusiano kwa miaka mingi limekuwa ni zuri tu. Tumekuwa tukiuziana vizuri sana, na tukizingatia tukiacha tu hata swala la wanyama, lakini hata ule mwingiliano umekuwa mkubwa mno. Kwa mfano wa Masai waliopo Tanzania, hakuna tofauti yoyote kati ya Wamasai waliopo Kenya. Haya yaliyotokea yanaharibu hayo mahusiano yetu ya siku zote, lakini tutakuwa tunawatonesha Wakenya ambao bado hawajatulia kulingana na uchaguzi ambao ulitokea kuwa na utata. Biashara kati ya watu wa upande wa Kenya na wa Tanzania ni kitu ambacho kina historia ya muda mrefu, ni mambo yamekuwa yakifanyika. Kitendo hiki kimeonekana kuwa kuwatonesha kama unavyosema na kuwakera wa Kenya. Unadhani kwamba Tanzania ina mashaka na biashara za Wakenya zinazoingia Tanzania? Kwanza niseme kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba katika awamu hii ya tano kulikuwa na msuguano kidogo wa kibiashara, ambapo bidhaa za Kenya zilikuwa zikukataliwa na bidhaa za kwetu zikataliwa huko. Kwa lakini wakawa wameyarekebisha, wameyaweka vizuri. Wengi tulifurahi kwamba tunakoelekea kuzuri. Lakini hakuna mahali ambapo pamewahi kutokea kwamba biashara za Kenya zikakamatwa Tanzania au bidhaa za Kenya zikakamatwa Tanzania wakaweza kuzitaifisha. Kwa sababu kilichofanyika sasa hivi ni kutaifisha mali iliyotoka Kenya. Kitu kilichoadhibiwa, kwa mfano kuchoma kuku hana makosa yoyote. Hata ungemkuta ng'ombe kwenye shamba lako, ukianza kumkata mapanga, ukianza kumuuza, unamwadhibu ng'ombe ambaye hana makosa. Mara nyingi unamwendea mmiliki. Kwa kawaida mmiliki, kama ndio kuna faini, kama kwa ndio kuna malipo, ndio itabidi yafanyike. Hayo wangeweza kuyafanya kama ng'ombe wa Kenya wamekuja kwetu, wamevamia mapori ya akiba, wamevamia maeneo yetu. Kosa si mwenye la ng'ombe. Jumuiya ya Afrika Mashariki imekuwa ikizungumzia maeneo mbalimbali ya namna gani tushirikiane, ikiwa pamoja na masuala ya kibiashara na masuala ya mwingiliano. Tunaharibu jumuiya yetu. Sijui kama kuna uhusiano kati ya swala hili pengine na mivutano ya chini kwa chini ndani ya jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, kwa sababu hata siku za hivi karibuni tumeiona Tanzania ikijitenga katika masuala mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye jumuiya hii ya Afrika Mashariki. Kabisa, hii jambo lipo, zipo hisia za Watanzania wengi, na kwa bahati mbaya hata watawala, kwamba Tanzania imekuwa ikinadhaniwa jumuiya hii ina agenda ya chini ya nchi za jirani kupata fursa ya kuivamia Tanzania, kwa sababu ni nchi kubwa, bado ina ardhi kubwa. Kwa hiyo zipo ile hisia kwamba hapa tunamezana nyuma lakini hizo ni hisia tu. Na huyo ni Gwandumi Mwakatobe, mchambuzi aliyezungumza nami muda mfupi uliopita. Unaendelea kusikiliza.